Marigani onsi niko ikirandire bosio bwa morokelio yobolemi amanyikatuna ASK as county ya Kisii uko na chingaki atarere county yo omo national chief executive officer wekiombekyo niko aboliria abantu wikirana se omurobiriyo wachakira kitariki 11 wika kitariki 14 chomo tenyo yoiga Ruth gose chomo tenyo oyiga ole bosio Ruth kemto namange Ole mine gete kyo mogongo asogo kine uchumi ya Kenya wika ase Afrika ngima. Nabono inse yomu tinyo yomu ili ya moro kereli yobole mi asoro sagiru wa South Kenya. Ajua kwa ligani kwa ase county ya Kisii. Niko bono mirobili yu kwa ligani ya buwa trenzi kekima ili koro rabuna. Uwe kirani kwa kwa moro kereli ya yiga nko bakule ase nchira. Yowe kiranu. Nashukuru sana kupokea wageni wetu CEO wa ASK kutoka Nairobi na branch ya. Na kamiti yake siku ya leo. Datra Mudoka, CEO ASK. Thank you, County Secretary. Thank you, Waziri. Thank you, the team, for receiving us, for hosting us here today. Of course. Nituko lia lero ni umu National Chief Executive Officer wikiombe Kisii Agricultural Society of Kenya. Aikira na kurigere liye mirobili ya raro na po igokumera na nabara iwe county ya Kisii. Bakura wano mu county secretary na boigo umuwaziri buwe administration. Yehibara chikupu watera na kuhikirania amaro kereli ya jiga. Wametembelea ofisi ya governor ili kujua maandalizi ya show ambayo imeandaliwa mwezi ujao mwezi wa saba kuanzia tarehe 11 hadi tarehe 14. Tumekuwa na mazungumzo mazuri na tulikuwa na officers wetu kutoka idara ya biashara, idara ya kilimo na idara ya culture na tumewaeleza vile tumejiandaa. Pia wametueleza wanayotarajia katika hii show. Kuna mambo ya kutangaza ili wananchi wajue kwamba show itakuwa tarehe hizi ambayo itafanyika. Because we come in here today, I join our team, the chair and the team. Just to review and look at where we are with our show preparations. The show running from the 11th to 14th of July. We had quite a lot of engagements with the team from the county. Of course, with His Excellency the Governor, represented by the county secretary. Range of discussions. But overall, we were looking at how to make the Southern Kenya Kisii show bigger and better. So we've looked. Yeye chingwa nani gabara ya baraliko chikubwatera na bwikirano eligo ikenania eganga yugutwara. Amarokerelio abwenderete ekero bagusaba abantu bonsi gwikirana asobonge. Eliko nyora amegeri onsi yobolemi. We've looked at the areas of collaboration in terms of marketing. We've looked at how what is it that we do together work together with the county government to bring more people, to bring more exhibitors, and we've agreed on the areas of collaboration. And we expect this show will attract about 120 exhibitors by the show time in comparison to about 80 exhibitors in the previous year. And therefore, again, we welcome all the residents, all business people, all entrepreneurs, all farmers to our show from the 11th. Kibanda cha serikali ambacho kitakuwa kimewekwa ili kuonyesha shughuli za serikali vile inavyotoa huduma pia kitaandaliwa katika hii show. Kwa hivyo tunakaribisha wananchi. CEO wikiombe Kisii Agricultural Society of Kenya. Nigo aralia amarokeli yu mwako yiga kuchikoba manene mono witania ayo mwako lia na buna nigo ikiombe kikira achikuwa enekia. Una amaigelio aikiranete uchia ase abantoponsi waro ngongo yiga. Areas of focus that we want to look at, that we look at our show, will be resilience, sustainability, as well as adaptability, as again we run toward the reduction of the greenhouse gas emissions. And therefore, the show will be bigger, the show will be better. We love everything for everyone. Karibuni sana kwa maonyesho ya kilimo hapa Kisii. Nigo amarokeria jega arachikubweta chi county isano nemo echire asoro gongoruiga. Ekati haho county ya Kisii, Nyamira county ya Migori. Homa Bay, Narok amone county ya Kericho. Na nigo arobiri gucha kachitariki 11 gwe kachitariki 14 chumutinyo 5 na kabiri.
asuma koyega bichiri bubera na merongo ebere na nya. All business people, all entrepreneurs, all farmers to our show from the 11th to 14th of July. In relation to... Kwa hivyo tunakaribisha wananchi tarehe hizo, kuanzia tarehe 11 wananchi wamekaribishwa kwa ASK Kisii show ambayo itakuwa hapa. Nyote mmekaribishwa kuja kujionea yale ambayo yametayarishwa. Ruth Kemuto, Etaya TV.